Rachi ndani ya nyumba tena. Nikiwa na BM telephone the machines vunja vunja bay. Anapatikana stadi kubwa mabasi ya Rusha baba. Waje. Bwana wewe pale kwake unapata zile Samsung za kisasa. Ni kuanzia G2, G3, G4, G5, G7. Bila kusoba si Note 3, Note 4 nazo unazipata vyema kabisa. Ni ndani ya ofisi za BM telephone hakuna kitu ambacho kinaharibika. Huduma ni safi tena rafiki kabisa kwa wateja wote na makabila yote duniani. Kizaza. Bwana wewe ni BM telephone the machines vunja vunja bei, nakupatia zile Nokia za kisasa. Nokia 108, 105 nazo unazipata. Bila kusahau basi ule moto wa Techno. Ni kwanza zile Sparky Pro, Sparky Plus, Sparky 2. Bwana wewe hizo simu zote unapata kwa BM telephone. Na tujaishia hapo tukiwa na BM telephone. Bila kusahau basi unapata zile Common X Pro na kuendelea. Na zile Infinix Mobility nazo unazipata. Bila kusahau basi tablet na PC za uhakika nazo unapatikana kwa BM telephone. Transcend Toshiba hizo ni X10 unapata kwa bei che. Bila kusahau SanDisk ni memory card na flash disk. Digital camera makava simu yenye rangi za kupendeza nayo inapatikana. Hata usihangaike ukiwa town. Kutafuta power bank, nenda kwa BM telephone utapata power bank za kisasa kabisa. Na ajeshi hapo mtaalamu BM telephone pia anakupatia basi earphone bomba kabisa, mziki safi ndani sikio lako. Movie mpya kila siku zilizotafsiriwa na madije wa Arusha zinapatikana pale kwa BM telephone. Mtaalamu anapatikana stendi kubwa mabasi ya Arusha, ni pale mabasi ya Moshi na Dar anapotokea, mkono wa kushoto duka la kwanza la BM telephone. Hakika ndio original in town, cheap in town, latest in town, available in town. Sio. Bwana bila kusahau vyombo vya muziki kwa sherehe na zote, kitchen party, kitchen dawa, sherehe ya kumtoa mwali, sherehe ya kumtoa mtoto, juu sherehe kede wa kede. Wewe cheki na BM telephone baba. Alright, tena ndani ya nyumba mpenzi mtazamaji. Niko uzamini wa BM telephone the machines vunja vunja bei. Na wako mitamboni ni top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Tunazidi kungurumisha maukali. Hii hapa ni kuelekea katika nafasi ya 29 ndani ya kigongo kitamu kabisa kinaitwa The Last Warrior. Kwanza tunaamsha popo baba. Hatimaye tunasonga mbele pale tulipoishia. Ni kitu kinaitwa The Last Warrior ndani ya nyumba. Mitamboni kama kawize kama dawa. Wani utanipata kupitia 0742-398-492. Hapo nasomeka vyema kabisa kwa ajili ya kazi. Utanipigia na tutafanya kazi ambayo ina maana kabisa, tena ya kueleweka. Basi usisite kunicheki kupitia hizo namba. Huduma zangu ni nafuu kabisa na utapata tabu kabisa. Mambo yatakuwa clear tena fresh. Okay, tusonge mbele na pini hapa inaitwa The Last Warrior. Poroporo la ukweli ambalo linaamsha popo bala. Asante, tunakaribia kule kwenye upande wa kuamsha popo baba. Wewe utaniambia mwenyewe kama umekosta Last Warrior, utakuwa umekosa kitu kizuri sana. Na kusi utafute, ukisikia Last Warrior wewe itafute tu alafu utaniambia. Hayo ni baadhi ya matukio ambayo yalipitia hapo awali. Hatimaye basi ni katika harakati za kusonga mbele. Tulifanikiwa kuona yote haya. Binti alishaonana na baba yake, akampa maneno ya faraja kwamba baba atachomoka. Hata naye mtaalamu ambaye anaitwa Chiko alikuja kumuuliza baba yake kuhusiana na utaratibu labda unaweza ukafanyika wa kumchomoa mzee, lakini ikawa ni ngumu. Na mara ya mwisho mtaalamu ambaye ni Chiko aliapa kuwalinda ndugu zake ndani ya parangola. Leo mzee mzima anakamatwa. Mzee mzima ambaye ni babake mlezi na mtaalamu ambaye anaitwa Shifo alikamatwa. Na yule mtaalamu tulimtazama akizama katika tope, ndo hapa tulipoishia. Ikizaza. Sasa 981战聚集百龙参加垂牛大会，选首领徐义奇就在今日。我这次上山来就是想邀请您百龙部落的第一勇士参加垂牛大会。
20年来我与部wazee walikaa wakazungumza kuhusiana na Palangula kwamba wanataka kuanzisha vikosi ambavyo vitatumika kuingia kule upande wa nani kwa ajili ya kutetea maisha yao. 我知道 ni de kamotoren xinchun yu ambia ndio mmenikamata kwa ajili ya Palangula, lakini kitu ambacho natambua ni kwamba umoja siku zote ni nguvu. Kwa hiyo kitu ambacho ningeshauri tuanze kushirikiana kuanzia sasa. Anaambia kushirikiana tutashirikiana, lakini tunataka tujipange. Ambia tutajipanga mpaka lini? Aliyakuwa wakati unazidi kwenda. Ambia Shiloti, kumbuka kwamba maswala yanahitajika kupangwa na sio yanaenda hivi hivi. Kidogo atakuwa utulize hasira zako mheshimiwa. Hamna kitu kibaya kama kukurupuka. Hii yote kumbuka tunafanya kwa ajili ya Palangula. Lazima kwanza tuandae vijana ambao ni maudari, vijana ambao wanaweza kututetea sisi na kutetea taifa kwa ujumla. Hamna jambo zuri kama hilo la kuandaa vijana kwa ajili ya kesho. Vipi kuhusiana na Shifo? Shifo kwa sasa amejitenga na sisi kidogo. Kuna mambo ambayo yanamsibu katika fikra zake, labda katika mawazo yake ya maisha kidogo amemchanganya, amemfanya ajitenge, lakini natumai atarudi wakati wowote. Basi mtaalamu ambaye ni Shifo, baada ya kumsaidia yule mtaalamu alishukuru sana, akawa amemwofa kinywaji. Mtaalamu akamwambia, kumbuka kwamba yeye nimekusaidia kama ndugu tu, kwa hiyo usiogope. Kabidi waendelee kutandika kinywaji taratibu kamnyaso wako. Ambia kitu kingine ambacho tunaweza tukafanya ni kuhakikisha kwamba tunaboresha urafiki wetu. Unajua urafiki wa sasa umekuwa ni watabu sana na wa mashaka. Ambia ni kweli. Mimi sina wasiwasi kama tutaboresha urafiki na kuwa zaidi ya marafiki kama ndugu vile. Mimi nataka tuwe kama ndugu, hatimaye tufanye mambo makubwa zaidi haya. Ambia ondoa shaka. Mimi sikuelewa kile kitu ambacho unataka. Cha muhimu kwanza ni kuzingatia kule ambapo tumetoka, ili kuweza kupanga mustakabali mpya wa maisha yetu ambayo yanafuata. Wajua ni ngumu sana kuelewa maisha ya sasa kutokana na yale ambayo yanawasibu watu. Unaweza kufikiria mtu yuko hivi lakini yuko kivingine. Ambia Shifo, nimekuelewa. Lakini kitu ambacho mimi ninaomba, tubakie marafiki milele na milele. Na pia tushirikiane. Huku wazee nao wanaendelea kuweka majadiliano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Palangula yote wanaungana katika vijiji vile vitongoji vidogo vidogo, wanaungana wote kuitetea Palangula. Kwa mzee wa Shigong amekuja huko kwa ajili ya kuzungumza na mzee huyo hapa, japokuwa aliletwa kama mateka, lakini ni kwa ajili ya kuzungumza tu wamemleta hapa. Binti anasema, mimi sidhani kama kutakuwa kuna haja tena kuulizana maswali mengi. Nadhani kwa sasa inafaa tukaanza kushirikiana. Baba anamwambia, sio hivyo. Ambia sasa, mpaka lini mzee? Mbona unataka kuvuta mambo, unataka kurefusha mada? Mzee alicheka mno. Ambia, unadhani mimi ni kichaa? Mimi nishapangilia kila kitu bana. Kwanzia leo hii tutakuwa tunashirikiana na hakuna tatizo kati yetu, sawa? Anaambia, asante sana, mimi nimekuelewa kabisa. Kwa hiyo nakula kiapo, tutashirikiana milele. Wataalamu sasa wanakubali kushirikiana, wanaunganisha nguvu. Mbona mambo haya Saidi, kuna kizaza. Watu wote wa Palangula wanaunganisha nguvu, ina maana kwamba hata kama serikali itakuja kuwadhibiti, itakula kwa kile kikosi cha kwanza ambacho kilichomoka na mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Sasa kikao kinasonga mbele ya msitu. Wakati huo kumbuka, watu wa Palangula washaungana, kwa hiyo nao wataanza mashambulizi. Kwa hiyo wanakuja kuwashambulia. Unaambiwa unavizia, kumbe na wewe unaviziwa. Kwa hiyo ni kizaazaa, cheki raia wamejipanga hapo juu. Mtaalamu ambaye anaitwa Chiko amefika hapa akiwa na vijana wake. Ni kizaazaa, ana askari wa kutosha, lakini raia nao wamejipanga.
wewe. Mtoto wa kike huyo hapo namuona Alika. Ni shida. Haya, akamwambia simameni kwanza. Hapo aliposimama, fire! Wakashambuliwa pale pale. Kizaza. Sa. Utaka uamini baba. Yale wamepigwa ambushing. Sa. Ambush hatari. Sa. Kaamrisha watu wa Beretta, Beretta. Sa. Mambo haya. Kizaza. Sa. Yaani chuma zinalia hapo juu bala. Shambulia bala. Sa. Kizaza. Watu wanatumia deli mabomu ya ardhini. Ni kizaza kweli kweli. Sa. Asa Shifu akiwa anasonga na wenzake hapa mbele anashangaa kuona kule mbele kama kuna dhama. Sa. Aambia tulio utaendaje bila kujipanga. Aambia lazima tujipange kwanza. Tujue kitu cha kufanya. Ikabidi wakamati milipuko na wao. Sasa wanaenda kusaidia. Huko bado ni kizaza baba chuma chuma. Sa. Mara hizo. Hizo. Sa. Fataki hizo baba ya mabomu ni shida. Hayo ni mabomu ya asili. Utakao uamini. Mambo haya. Binti kamaona Shifu anamuita Shifu. Ah, sasa wakapata nguvu baada ya kuona Shifu na amekuja. Eh bwana we, vita imekuwa kubwa mno. Antara waliambia wenzake tukimbie. Kimenuka. Sa. Eh bwana we, ni kizaza baba ndani ya nyumba. Wataalamu ilibidi wakimbie wakati ore yao nakuja kwa hasira. Pailo! Asa unashangilia wasema Pailo. Pailo ni Pailongula. Yaani kwa kifupi. Pailo! Nasikia wanasema Pailo. Pailo. Hiyo ndo Pailongula kwa kifupi. Yaani unaitukuza nchi yao. Asa wamejitenga rasmi na wameshatangaza rasmi vita kwamba hawatakubali tena kusimamiwa na serikali ambayo iko kimabavu kabisa madarakani ikiongozwa na waziri wa ulinzi ambaye akusema kweli afati yake ananyanyasa raia. Poke yesha jike tuungu ya. Tuungu jike shali yote shira. Zemeje ni chida ya. Ni haishangu. Haa binti na yao ya nakuja hapa nambia kumbukeni kwamba sasa tumesha ungana. Wazee nao nakuja hapa nasema sasa hivi sisi ni kitu kimoja. Che haiza. Haa. Die. Shifu. Huwela jo ha. Shifu unendele aje. Chinkwe. Zuzung bao yo. Kitu ambacho tumekifanya leo ni makubaliano wa kushirikiana sisi kwa pamoja. Che hui tuo kwele shi. Ambe na maana kwamba tutashirikiana kwa pamoja. Che hui tuo kwele uda. Ambe basi kama ni kushirikiana kwa pamoja tuko tayari wote. Mfu. Dia. Raia wameingia katika makubaliano wa kushirikiana pamoja. Kwa hiyo wataanza kushirikiana kuanzia leo. Bangshu. Yeshe haoshu. Kwa hiyo kitu kidogo cha kushirikiana. Chungwe shungji. Ame nashukuru sana kwa mustakabali ambao tumefikia. Chimbaza. Na tutafanya maradufu kama hivi. Fuda. Kwa ajili ya kulinda watu wetu na ardhi yetu. Fuda. Kwa hiyo kuanzia leo hii tutasimama kidete kwa ajili ya kutetea maisha yetu na maisha ya watu wetu. Haya Pailo. Pailo. Hiyo ndo Pailo ngulu wa baba. Watu wameungana wanataka kufanya ambush ya ukweli. Hawataki tena kuonewa. Ni kizaza. Pailo. Pailo. Haya. Watu wamesha ungana. Huku kwa mzee naye akiwa amejipanga. Huyu mzee kumbuka ni ule mzee anahusikaga na mambo ya silaha. Taarifa zinakuja kwamba ujumbe ni huo pale uliofika. Aambie basi asante, unaweza kuondoka. Mzee analetea ujumbe. Ha, ujumbe huu unamtaarifu kwamba hivi punde watakuja watu kwa ajili ya kuchukua silaha. Kwa hiyo mzee natikia andaye mazingira kwa ajili ya watu ambao wanakuja kuchukua silaha wasije wakadhurika. Chinda dangjada. Nyakati za usiku ndani ya Palangula. Yi qi ju shi. Zhende shi wo bai long. Mzee anatoa maelezo kwamba kabla nyinyi mjafika tulishachagua kiongozi ambaye atatusimamia sote. Ke shi ge shi zai. Ame basi ni jambo zuri kama mlishafikia maamuzi kama haya. Wangla. Je, kuna kingine ambacho unaweza kuzoongeza hapo? Ah. Chin lao die. Aambe hamna kitu kingine cha kuongeza ila. Bush. Cha msingi ni kwamba tuunganishe nguvu. Na tusiunganishe nguvu kwa maneno tu, bali tuunganishe nguvu kwa umoja ambao ni thabiti. Lao die. Shao an wu zao. Aambe atapendeza siku moja tukafikia malengo ya kusimamisha lile taifa ambalo lina madhalimu tena. Kama tushachoka udhalimu ambao unatendeka na serikali.
我觉得那taarifa ambazo zimenifikia kwamba mzee mzima yule Tiang Long anaweza akanyongwa wakati wote yani wakamhukumu kifo. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kifanyike ni kwamba kuandaa vijana kwa ajili ya kumtetea mzee. Anasema mzee ambaye anaitwa Tiang Long hawezi akauawa kizembe. Ni mzee wa makamu tena wa heshima sana kwao. Haya, kwa mtoto wa kike ambaye anaitwa Usha. Alimkataa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo, lakini kile kidani cha Shifo bado anacho. Mara mume wake anaingia amejeruhiwa. 受伤了怎么也不去? Kuna tatizo gani tena? Binti hajaona vizuri. Ambaye mheshimiwa kashambuliwa njiani wakati tuna elekea ndani ya Palangula. Alishambuliwa ghafla. Nani kakwambia ongee? Sisi tunaenda. Wataalamu ilibidi waondoke. Sasa amebakia mume na mke ndani ya nyumba. Anaambia pole. Ilibidi binti aingie katika sanduku lake la huduma ya kwanza aweze kumtibia mume wake. Kumbuka mtoto wa kike ni daktari mzuri kabisa. Aliandaa vifaa, hatimaye sasa anaanza matibabu. Choma kwanza sindano ya ganzi mtaalam kabla ya kuanza kumtibia. Haya, binti alifanya vyema kabisa. Hatimaye sasa anaandaa kitu cha kutolea silaha, hiyo risasi ambayo iko katika mwili wake. Inauma sana japokuwa amepigwa ganzi. Mtaalamu alijasho linamiminika. Ni jambo jema sana ulichotuambia. Ambia ni kweli, nataka kwanza tuandae festival, yani kama tamasha ambalo itakuwa lina mapambano ndani yake. Ambia hata mimi niko tayari kuandaa vijana wangu kwa ajili ya hicho kitu. Ambia basi ni vyema, hata mimi vijana wangu washajiandaa siku nyingi, ila wataendelea kupiga tizi kidogo kwa ajili ya hiyo siku ikifika. Haya. Haya, mzee alifurahi sana. Mtaalamu alishatibiwa hatimaye sasa amekuwa smart. Oja. Die. Chiko. Die. Hao dian ma? Gangang bao zai hao, mei shenme da ai. Mei shi jiu hao. Sheng bai nan bingjiang chang shi. Bie wang xin li qu. Zhidao le. Mzee alikuja kumwona mwanaye baada ya kupata taarifa kwamba ameumia. Ambia nini ambacho kilitokea hasa? Sinajua tu ni maadui ambao wametuzunguka watakuwa na kuandama. Haya, mtaalamu akaongea sana babake akawa amejua kwamba ni maadui ambao wanawazunguka. Mtaalamu basi hakuwa na budi ya kutulia kwa kuwa hakuwa ana kitu kingine cha kufanya zaidi ya kutulia nyumbani na kujituliza. Haya, nyakati za usiku kumetulia kabisa. Mtaalamu ambaye anaitwa Shifo bado hajachukua uamuzi wa kurudi kule ndani ya Palangua, bado anajifikiria. Mtaalamu akiwa hapa anaangalia Palangua pale chini, anakumbuka binti ucheshi wake, binti ambaye ni Usha. Unajua unaweza ukapenda ukaoza. Mtaalamu alipenda akaoza, ndo kizaza. Kumbuka maneno ya binti kwamba nimeamua kuolewa kwa ajili ya furaha, ili nipate furaha. Tena akamwambia toka. Yaani mtaalamu hii kitu inamuumiza sana, kila anapoikumbuka inamkera. Binti ambaye ni Alika alitambua kwamba mtaalamu yuko katika wakati mgumu, ilibidi amwimbie wimbo wa faraja. Binti alijitahidi kuimba na kupaza sauti, ikiwa ni kama nyimbo ya faraja kwa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Hata na hivyo basi,
Ni siku nyingine kumana pambazuka huko ndani ya Shangi mjini kabisa. Mtaalamu ambaye anaitwa Chiko anaamka, lakini anaamka anajikuta kitandani mwenyewe. Binti amemlaza yeye kitandani asubutu kulala naye. Yaani takiwa afunge ndoa, hamna mtu kulala na mwenzake hapa. Yaani hii ni ndoa ndoano. Mtaalamu anaamka anagundua binti amelala hapa. Bidi amfunike tu kwa koti lake, hamna tabu. Lakini ghafla kuna ujumbe unaingia hapo ndani. Kizaza. Yaani kuna mtu alitupa flowing dagger. Ikaingia hapo upande wa ndani, yani kama ujumbe umeingia. Haya. Mtaalamu sasa ilibidi aelekee katika huo ujumbe. Haya. Anruho. Chui niu biu. Tuishe mungu. Chobei bado. Ujumbe unatoka ndani palangula. Unatangaza rasmi kabisa. Kuanzia sasa watu palangulo watakuwa wanajitegemea. Watakuwa ni watu ambao wako huru. Hawataki wawe chini ya sheria ya mtu yoyote ule. Habari hizi zimefika hatimaye. General aliita makamanda wake kuamini. Akaambia tunapoelekea nahisi ni vita kubwa kabisa itazuka kati yetu. Akaambia lakini mheshimiwa, si unaweza kufanya kitu kwa ajili ya kuzuia? Akaambia vita hizi kazuilika. Ona mjua waziri wa ulinzi alivyo. Ambe kwa hiyo palengula tutapigana nao. Mwana ni sehemu ndogo kabisa katika nchi yetu. Vipi tunapigana na sehemu ndogo ya nchi? Na sisi ni wananchi wa nchi hii pekee. Kwa nini sisi kama watu wa Shaanxi tusio ni watu ambao wenye subira, tukawasikiliza yale ambao wanataka tukarekebisha mambo? Eti mkubwa, unaonaje uamuzi huo wa kuwasikiliza na kufanya maamuzi mazuri? Ambia wacha wezekana chini ya waziri huo ulinzi ambaye yeye anaamua atakalo. Na hata kama ukimpingia atafanya. Ambia kwa hiyo natakiwa tuwe makini. Andaa vijana ambao wana nguvu, vijana udari kwa ajili ya kujilinda. Staki uzembe utokee hata kidogo. Nadhani umenisikia. Tumekusikia mkubwa. Ambia basi mpotee. Na muhakikishe mnaifanya hii kazi vyema pasina kuwa na makosa. Sawa mheshimiwa. Eh baba, wewe hapa ni sehemu nzuri kabisa. Sehemu ya 29 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Umachowachi miseme sina la ziada katika nafasi nzuri kabisa. Nafasi ya 29 ndani ya kigongo kinaitwa The Last Warrior. Sijui 30 itakuwaje baba. Ndio hivyo, General ameshatoa maamuzi magumu kwa vijana wake kwamba wajiandae kwa lolote ambalo linakuja. Hamna kuangalia tena raia palangulo, hamna cha makubaliano wala nini, ambao alishauri mmoja kati yao kutoka ndani ya watu wa mjini ndani ya Shaanxi au Shaanxi kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kuweka mambo sawa. Na kwa hiyo hamna makubaliano, lazima vita itazuka. Baba usikose nafasi ya 30. Moto umewaka kweli kweli na moto umepamba. Wengine wanasema moto upambire huu ni kizaza. Kwa hiyo usikose babla hiyo nafasi ya 30 na kuendelea. Baba hamna tabu babla. Mimi naishi hapa nafasi ya 29. Adios.